Makueni. Wanawake wanne wanauguza majeraha ya kuvunjika viungo vya miili kufuatia mkanyagano uliotokea wakati wa ugavi wa chakula cha msaada mjini Kikima, eneo bunge la Mboni, kaunti hiyo ya Makueni. Tukio hilo sasa linaibua maswali kuhusu usalama wa shughuli hiyo, huku wakazi wakidai misaada ya chakula inageuzwa kuwa jukwaa la kisiasa badala ya huduma za dharura kwa wanaohitaji. Brian Nzioki na taarifa hii kwa kina. Esther Mwikali, ajuza wa umri wa miaka 70, hawezi hata kuinuka kitandani baada ya kuvunjika mguu panjani, jeraha lililomlazimu kufanyiwa upasuaji na kuwekwa chuma. Majeraha hayo aliyapata alipokuwa ameenda kupokea chakula cha msaada mjini Kikima katika hafla iliyoongozwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku wiki mbili zilizopita. Ninaona watu wengi wanakimbia, hata mimi nikaanza kukimbia. Nikajipata huko chini, mimi naanguka. Nabebwa na ngali, napelekwa hospitali Machakos. Hatua chache kutoka hapo, katika kijiji cha Mukalia, tunamkuta Jeni Mweu, naye pia alikuwa miongoni mwa waathiriwa mkanyagano huo. Alivunjika kifundo cha mguu na sasa hawezi kusimama bila kusaidiwa, hali iliyobadilisha kabisa maisha yake ya kila siku. Nilikuwa katikati wa watu na hao watu wakanisukuma, nikaumia mguu. Nikaenda nikapigwa picha ikatoka hapa katikati ya mguu, ikaonekana nimeumia. Na mama hapo hapa nyumba hana chakula, hana pepa kitu kutoka huko. Amekuja bila kitu. Hawa ni miongoni mwa wanawake wanne waliojeruhiwa wakati wa ugavi wa chakula hicho. Tukio hili linajiri miezi miwili tu baada ya kisa sawia kuripotiwa Mboni Mashariki, hali inayoibua wasiwasi kuhusu kushindwa kwa serikali kusimamia kikamilifu na kwa usalama zoezi hili la misaada. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuondoa siasa katika ugavi wa chakula na kuwatumia maafisa wa utawala, wakisisitiza kuwa mfumo wa sasa unawaacha walengwa wakiumia badala ya kunufaika. Walikuwa wangipangisha watu wao, kile Tabukibo anapangisha watu wake pali yake. Anaweza beba watu wapelekwe huko, wanapelekewa chakula alafu wanakawania hapo. Wakati wa kupatiana kitu, hata ikiwa ni wakati wa kitambulisho, tupunge mulaini. Makueni ikisalia miongoni mwa kaunti 22 zilizokumbwa na njaa, serikali imekuwa ikitoa chakula cha msaada kila wakati, wakazi wakisisitiza kuwa misaada ya chakula inapaswa kuzingatia utu na usalama wa wananchi, si kuwa nyenzo ya kampeni za kisiasa. Brian Nzioki, NTV.